tutakuwa na some snack for the first 30,000 people, wala ambao wataingia 30,000, the first lodge wa 30,000 watapewa soda, watapewa mkate, watapewa maji na watapewa program ya siku hiyo. Kwa hivyo na utapewa mahali pa kukaa. So the earlier you come the better. Unajua wakati wa mazishi hakuna wageni mashuhuri. Sisi wote ni mourners. Kwa hivyo ukikuja utaenda kuonyesha mahali pa kuketi. Na vile nimesema lazima tukue na nidhamu.